heshima zao wanazivua, taji zao wanasema haleluya, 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 amen. Wanasema hale, haleluya, weba, haleluya, oh, haleluya, haleluya. Wanasema haleluya, we baba, haleluya, wawachoki wanasema haleluya, asubuhi na mchana na jioni wanasema, hawanyamazi wanasema, na sisi tongana nao asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembe ya na wewe, Bwana usemu yangu, Bwana usemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari, katika safari yangu natembe ya na, sema Bwana usemu yangu, Bwana usemu yangu, rafiki yangu. Ongeza sauti yako katika safari ya satembe ya na, kwa matumaini kabisa sema Bwana usemu ya sehemu ya rafiki, rafiki yangu wewe, katika safari, katika safari ya wonina, sema pamoja na wewe, pamoja na wewe, sema pamoja na wewe Bwana, sema pamoja mali hapa sikutaka, ili ni heshimiwe, heri ya ni kutemate sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Pamoja nasi asubuhi ya leo, mshukuru Mungu tena kwa kinywa chako wewe uliyeko hapa, wale wanaotusikia kwa njia ya radio na wale wanaotufuatilia kwa njia ya TV online. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, nena na Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, nani aliye kama wewe, mtenda miujiza, mwenye rehema, unayesamehe uovu na kuachilia dhambi, uliye Mungu wa Alfa na Omega, unayetangaza mwisho kabla ya mwanzo, vizazi vyote e Bwana vinakutukuza, na utukufu wako unakaa, na rehema zako ni za daima, vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wetu. Tunakuabudu alfajiri ya leo, tunakushukuru, asante Mungu wetu, maana umetuhudumia na mkono wako ulio hodari, na tumeuona mkono wako wenye nguvu na rehema yako ya ajabu. Alfajiri ya leo e Bwana, tunakuinamia na kukusujudia, tunaungana na jeshi la mbingu za mbingu, na tazama tunakuabudu tukisema mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Mfalme. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai alfajiri ya leo, na kwa umetuamsha wenye nguvu na afya,
Na mimi ninakusihi ukapate kusema na kanisa lako azuazi alfajiri ya leo. Na rehema yako ikae pamoja nasi mfalme. Tunaungama na kutubu, turehemu. Tumekutenda dhambi, tumefanya uasi, tumewaza mabaya, tumenena kwa hila. Tena tumemwaga damu kwa mikono yetu. Hatukuenenda sawa sawa na mapenzi yako mfalme. Tu wanadamu, e Bwana wa mabwana. Lakini uturehemu hata sasa. Kwako kuna fadhili na rehema zako nyingi. Na tuanguke mikononi mwako kwa sababu kuna rehema. Wala tusianguke katika mikono ya wanadamu. Maana katika mikono ya wanadamu haipo rehema, e Bwana. Haipo rehema katika vidole vya watu. Hivyo uturehemu asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani katunenee mema. Na nguvu yako ya kimbingu ikapate kutufunika. Jehova ninakuuliza na nguvu yako ya ajabu na rehema yako ikapate kukaa pamoja nasi. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo Mwokozi tunazivunja hila na kazi zote za adui, magonjwa ya kila namna, maroho ya mapepo, mandoto ya uasi, kila laana, kila mateso yaliyoingia katika maisha yetu kwa njia ya ndoto, manguvu yote ya giza yaliyotuvizia tukiwa tumelala, mapando yaliyopandwa na adui tukiwa tumelala usiku, kila mapando ya uharibifu na manguvu ya giza, roho ya Yezebeli na uasi, tunavunja manguvu yote ya giza kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yote toeka tangu sasa, achia miili yetu kwa damu ya Yesu. Toka maroho ya laana, tunakemea magonjwa ya kansa, kisukari, presha, uvimbe, magonjwa ya figo, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya ngozi, kila aina ya magonjwa toka, achia kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti, toka mauti ndani yetu, toka, achia, achia nyama na damu na mifupa na mishipa. Tunakukemea shetani, toka kwa jina la Yesu. Baba, ndipo tunapouliza damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Damu ya Yesu ikapite ndani ya watoto wako, hiyo damu iliyojaa uhai ikatembee katikati ya wagonjwa hawa, ikaondoe kila aina ya mauti. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu ipite katikati ya mifupa na nyama. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu itembee katika hospitali hii, katika vitanda vya wagonjwa, katika dawa ambazo watoto wako wanazitumia. Damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ipenye katikati ya watu hawa kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Toka magonjwa, toka mauti kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, uwainue watu hawa tena kwa upya. Roho ya uzima na afya iambatane pamoja na kanisa lako. Tena upende kusema nasi asubuhi hii, tena rehema yako ikae pamoja nasi. Bariki mtumishi wako Mwalimu Emily ambaye atanena neno lako asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani katunenee mema, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kutufunika. Tubariki sasa na daima kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amewatunza na ametutunza, na kama vile haitoshi akatupa neema ya kufika katika nyumba yake, lakini na wale wanaotusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online. Ni siku ambayo Bwana ameifanya, na Biblia inasema siku hii ndio aliyoifanya Bwana, nami nitaishangilia na kuifurahia. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu asubuhi hii ya leo, nitumie fursa hii kabisa kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Alex Gazimara Susa, mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na kwa niaba ya msaidizi wa Askofu Chedi Luisa, msaidizi wa Askofu pia ambaye ni mwenyekiti wa misioni, nitumie fursa hii kuwashukuru. Kwa kweli Baba Askofu ametutuma kutoa shukrani kwa ajili ya wale ambao wameendelea kutoa vitu vya kwenda misioni. Na jana tulitangaza tu, na kwa kweli watu wameleta vitu ambavyo asubuhi ya leo tunategemea labda kubeba na karibu na kenta kupeleka huko misioni.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya roho hiyo ya ukarimu. Na kama ambavyo nimesema kabisa ya kwamba pamoja na kuhubiri habari za Kristo, lakini mahubiri makubwa ni kumwachia mtu kitu ambacho hata sahau. Mtoto ambaye tunaenda kumpa begi la shule, ambaye tunampa madaftari, ambaye tunamvalisha nguo, viatu vya shule, atakumbuka tu kuna wamisionari wa Kikristo waliwahi kupita hapa. Maisha yake yote hawezi kusahau, na damu ya Yesu Kristo itaendelea kunena katika maisha yake yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunategemea asubuhi ya leo kuviombea vitu vile ambavyo vimeletwa, na sisi tunavibandika mkono, tunavipaka na damu ya Yesu, alafu tunavipeleka huko. Vitaenda kusema katika kila nyumba ambayo vitakwenda, vitaenda kusema kila shule ambayo tunapeleka. Yapo mashule yanavamiwa huko, mashule ya sekondari ya kata, mashule ya primary ya kata yanashambuliwa na wachawi. Unasikia kuna watoto wanapata mapepo karibu shule nzima. Kwa hiyo tunapopeleka hivi vitu ni aina ya umisionari. Damu ikanene mema, hata wale watoto wanaofungwa na maroho ya ubumbwazi na wazimu na misingi ambayo inawashikilia fahamu zao, acha Mungu akafungue katika hayo mashule ambayo tunapeleka hivyo vitu na tunaviombea. Tungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo juzi tulipeleka gari, na leo asubuhi pia tutapeleka gari nyingine, na pengine kama kuna utakaoleta leo, pia kesho tutaweka gari nyingine kwa ajili ya kupeleka vitu hivyo kwa misioni. Nashukuru tumepokea pia Biblia, lakini tulikuwa bado tuna uhitaji mkubwa wa Biblia na vitabu vya nyimbo. Tumepokea madaftari machache, lakini kiukweli bado tunahitaji madaftari. Na mimi naomba usilete fedha hapa, hatuhitaji hata senti tano, tunahitaji vitu. Bwana asifiwe. Na ukileta hivyo vitu unakutana na ofisi ya Parishweka, unampa Parishweka, ndiye anayeshughulikia masuala yote ya kijamii katika mambo yote yanayohusiana na usharika. Kwa hiyo tunahitaji madaftari, mabegi ya shule, kalamu, tunahitaji miswaki, tunahitaji dawa za meno, tunahitaji sabuni, tunahitaji nguo za shule, tunahitaji viatu vya shule, tunahitaji zile yeboyebo. Wanafunzi wengi ambao tumeenda kwenye haya mashule na wenzetu ambao tumeendelea kuwasiliana nao wanatembea peku wengi, kwa hiyo wanahitaji hizo viatu. Lakini kuna misaada mingine ya kiutu, ni pamoja na nguo za kuvaa za aina zote, pochi za kina mama na viatu. Nimepokea pochi nyingi kweli. Mungu awabariki sana kina mama. Mungu awabariki. Tungempigia Mungu makofi mengi kwa ajili ya zawadi hizo. Kwa hiyo natumia fursa hii kwa niaba ya Baba Askofu kuwashukuru wote ambao wanashirikiana pamoja nasi. Baba Askofu amekuwa akisisitiza sana juu ya mambo ya kimisioni, na sisi tunajua ya kwamba kanisa ambalo haliendi kufanya kazi za kimisioni ni kanisa linalokufa. Ahimidiwe Mungu kwa ajili ya diocese yetu, lakini pia msaidizi wa Askofu Chede Louise ambaye amesimamia kazi za misioni, na mimi ninatumwa kwa kazi za kimisioni. Kwenye usharika wetu tu tumetuma watu 12, na tuna wainjilisti wawili pia, mwinjilisti Damian pamoja na mwinjilisti Macmillan Limo kutoka kwenye usharika wetu wa Kijitonyama. Wao wako pale permanent, wamelala pale, wanalala pale kwa siku zote saba, na timu nyingine ya watu 10 wana fellowship ambao wako hapo, na tumeendelea kuwasiliana. Na mimi usharika wa Kijitonyama na usharika wa Mbezi Beach tumetumwa katika huo mtaa wa Gwata huko Uzaramoni ndani, na mchungaji mwenzangu, mchungaji Dr. Ngaleni, yeye yuko huko kwa kazi zile za kichungaji. Na asubuhi ya leo naenda kuungana pamoja naye mara baada ya ibada hii na kupeleka shehena hiyo ya mzigo wa kazi hizo za kimisioni. Na tunamwamini Mungu ya kwamba tunawagusa watu kwa neno, lakini pia kwa mahitaji yao binafsi. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Na ninajua ya kwamba Mungu atawahudumia watu wake. Kwa hiyo wale ambao bado wanaweza kuendelea kuleta kuwa wamisionari pamoja nasi na wafadhili wa kuendelea kufadhili, naomba ukija hata mchana weka vitu vyako kwenye ofisi ya Parishweka na waone watumishi walioko hapa. Lakini pia ninajua ndugu zetu wengine wa Kariakoo ambao tulipokuwa pale tulikuwa na timu ya kwenda kwenye maeneo ya misioni, na tumeona kazi kubwa ambazo zimefanyika kwa kupeleka zawadi maeneo hayo ya misioni, vitu ambavyo vinaleta mashiko.
Na kama navyosema tena, usilete fedha hapa. Lakini tunakuomba, hata kama ni begi moja la shule, ueleta hapa. Lina maana kubwa, lakini usitulete fedha. Hatuna nafasi ya kupokea fedha wala kwenda kufanya shopping wenyewe. Na natumia fursa hii tena kwa niaba ya askofu kuwashukuru wote ambao mmefanya kazi za kimisionari, na santeni kwa kuwa wamisionari pamoja nasi na kufanya kazi hii ya uinjilishaji na kitume kulifikia kanisa na kuwafikia watu wote kwa injili. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao sasa kwa maeneo yote ya misioni watumishi wengi tumetawanyika kwa ajili ya kazi hiyo njema na ya baraka, ili Mungu ajipatie mavuno katika wiki hii. Tungempigia tena Bwana makofi ya shangwe. Na mimi nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kumleta mtumishi wa Bwana Mwalimu Emilian kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Kwa hakika ametubariki sana mwalimu huyu tangu ameanza huduma. Oh, tungempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako wa kulia na wa kushoto, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Nami pia nachukua nafasi hii kwa moyo nyenyekevu kumshukuru Mungu ambaye anaendelea kutupa hii neema ya kumtumikia, na sio kwa sababu tunastahili, lakini kwa sababu yeye anatustahirisha mahali ambako hatustahili. Na kipekee pia ninaendelea kumshukuru baba yetu Dr. Eliona kwa namna ambavyo anatulea na kutufuatilia kuhakikisha kwamba tunasimama katika ile kweli, na kama tulivyosoma ya kwamba mzazi hana furaha iliyokuu kama hii kuona watoto wake wakienda katika kweli. Kwa hiyo Mungu akubariki sana baba, tunanyenyekea sana kuheshimu heshima hii ambayo unatupa ambayo hatukustahili. Mungu akubariki. Na asubuhi pia ya leo ninatambua uwepo wa mchungaji Limo na watumishi wote ambao tumeungana pamoja nao. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema uhusiano wa imani na utatuzi wa matatizo ya kifamilia yanayotokana na misingi. Na somo hili ninafundisha kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu ananipa. Na ungeangalia kwenye notebook yangu nilikuwa nimejiandaa kabisa ya kwamba kwa wiki zote mbili nitazungumza hiki, nitazungumza hiki. Lakini kulingana na uhitaji ulioko na kulingana na mapenzi ya Mungu, tunafundisha kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tuachilie sawa sawa na apendavyo. Na asubuhi ya leo nataka tuendelee, na kabla tujaendelea naomba tusome kile kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na ule mstari wa 6, alafu tutasoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 41 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, alafu tutasoma wa 25 mpaka wa 33. Kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na ule mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hebu sema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu naomba tusome kile kitabu cha Mwanzo pia ile sura ya 41 ule mstari wa 20 kwanza mpaka ule wa 7. Tunaomba pale kwenye screen ili tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3 tusome. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Na tazama, amesimama. Na tazama, ng'ombe 7 wazuri wanono. Walipanda kutoka mtoni, wakajirisha manyasini. Na tazama, wakapanda nyuma ya kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Mstari wa 5, akalala akaota ndoto mara ya 2.
tazama masuke saba ya rimea katika bua moja makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki yakatokeza baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Tuseme tena, kumbe ni ndoto tu tena. Kumbe ni ndoto tu. Hebu sema ni ndoto tu. Sema kwa sauti ni ndoto tu. Na Mungu amenikamatia kwenye ile eneo kwa namna ambayo siwezi kukueleza, kwa sababu unakutana na watu wanaota ndoto na wapo ambao wanatafasiri ndoto kulingana na ilivyokuja. Na kama ungekuwa wewe ni Farao, umeota ng'ombe saba wanono na ng'ombe saba wembamba, uwe na uhakika inawezekana kama unafuga ng'ombe ungeanza kwenda kuombea ng'ombe walioko kwenye zizi la kwako. Lakini ninachotaka niseme asubuhi ya leo, tunapozungumza juu ya ndoto, ndoto kama unaweza ukaandika andika, ndoto ni ujumbe wa picha. Ndoto ni ujumbe wa picha ambao unaachiliwa kwa mtu kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu ni ujumbe kwa njia ya picha. Ni ujumbe kwa njia ya picha. Na nimekusomea kitabu cha Hosea makusudi ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na mara nyingi sana watu wengi tumekamatwa kwenye ile eneo la ndoto. Kwa sababu nimefundisha ile somo la ndoto, kwa sababu tulijifunza kwenye zile wiki mbili za mwanzo ya kwamba mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanani. Kama unakumbuka kile kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa sita, kama unakumbuka. Kwa hiyo nilichotaka uone ni anaposema mwanadamu mjulisha Yerusalemu ya kwamba asili yako. Hebu sema asili yako. Sema kwa sauti asili yako. Kwa hiyo kila mtu ana asili yake. Kila mtu ana asili yake. Na kila ukoo una asili yake. Na pia kila kabila lina asili yake. Tunaenda sawa? Kwa mfano, mara nyingi ukikutana na mtu mbishi na yeye kila kitu anabisha, unaelewa kabisa akikutajia kabila lake, unaelewa. Kwa mfano akikutajia kwamba natokea Kigoma, unaelewa kwamba ndio asili ya kwao. Kwa hiyo ukija tukaanza kubishana, nitakie tu amani, unajua kabisa kwamba huyu ni mtu wa Kigoma na ninaendelea kushughulikia hiyo asili. Sema amen. Lakini pia mara nyingi pia baba mchungaji amekuwa akizungumza, ukienda kwenye familia kama ni baba, mke wako anakuletea chakula, anakuambia baba fulani chakula kile mezani, unaelewa kabisa kwamba huyo binti anatokea kabila lipi. Mimi sijasema hawawezagi kusema baba fulani chakula mezani. Mimi sijasema. Haleluya. Na ukiona unakaribishwa chakula, mama anakuja kwa magoti mpaka ulipo, anasema baba chakula kiko mezani, unaelewa kabisa kwamba hii asili ni ya kabila fulani. Alafu muulize jirani yako, asili yako wewe ni ya inatoka wapi? Kwa hiyo kuna vitu vinatokana na asili. Na ukikutana na mtu ukimuuzi tu kidogo, anasema mimi naenda kujinyonga, usipate shida naye, ni asili ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunafundisha hivi makusudi kabisa, kwa sababu hizo roho za asili zinaweza zikapitisha hiyo asili kwa njia ya ndoto. Na kwa sababu wengi hatuna ufahamu, tukaamka baada ya kuota ndoto tukasema ni ndoto tu. Lakini kumbe tayari kuna vitu vimeshapandwa ndani yake. Na kwa sababu pia hatuna ufahamu, baada ya kuota ndoto unaamka unaanza kuitafasiri jinsi ulivyoiota. Na kumbe
ile ni lugha ya picha ambayo ndani yake imebeba ujumbe kwa ajili yako. Sasa andika, unapoota ndoto tafuta mambo mawili. Unapoota ndoto tafuta kujua mambo mawili. Jambo la kwanza, tafuta kujua maana ya ndoto. Tafuta kujua maana ya ndoto. Na jambo la pili, tafuta kujua ujumbe ulioko ndani ya hiyo ndoto. Kuna tofauti ya maana na kuna tofauti ya ujumbe ulioko kwenye ndoto. Kwa sababu kwenye haya maandiko ambayo nimekupa, Farao aliota ndoto ya kwamba yako masuke saba mazuri na yako masuke saba membamba yaliyo ambayo yamekaushwa, na akaota ng'ombe saba wazuri na ng'ombe saba waliokondeana, na alipoamka akasema ni ndoto tu. Lakini ile ndoto ilikuwa na maana na ilikuwa na ujumbe. Na mara nyingi watu wengi huwa tunatafuta maana ya ndoto na hatutafuti ujumbe ulioko kwenye ndoto. Na nimekupa hiyo mistari nikusometwe hapa haraka haraka. Nikusomea haraka haraka ule mstari wa 25 kitabu kile cha Mwanzo 41, ule mstari wa 25 mpaka 33 anasema, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Kwa jambo la kwanza, unaona zile ndoto mbili alizoota, anasema zote ni moja. Sasa kibinadamu hakuna uhusiano kati ya masuke saba na ng'ombe saba, hakuna. Lakini Yusufu anasema ndoto zote ni moja. Kwa nini? Kwa sababu ile ni lugha ya picha imetumika, lakini ujumbe ulioko ni mmoja. Na kuna watu ambao tunaota ndoto zinakuja kwa namna mbalimbali, lakini ndani yake zinabeba ujumbe sawa. Labda nikupe huu mfano wa hii ndoto, sio nzuri sana kuieleza, lakini itakusaidia kujua. Kuna ndugu mmoja ambaye tulikuwa tunatumika naye, na alikuwa ni mwanamke, na tulikuwa vijana wawili, akawa anatulea miaka hiyo ndo tumeokoka, akawa anatulea kihuduma. Sasa wakati fulani akapata mwaliko kwenda kuhubiri kwenye fellowship fulani. Kwa hiyo tukawa tunaombea ile huduma, na usiku akaota ndoto ya kwamba anafanya tendo la ndoa na kaka ambaye tulikuwa pamoja naye, kwa sababu tulikuwa vijana wawili. Kwa hiyo ameota hiyo ndoto, akaona ni aibu kutueleza, kwa sababu ni mama, tulikuwa tunamheshimu. Unaanzaje kuja kuambia vijana kwamba nimeota nafanya tendo la ndoa na wewe? Kwa hiyo akakausha akutueleza. Sisi tukaendelea kuomba. Tulivyoenda kwenye ile huduma, baada ya kufika pale na kufanya ile huduma, Mungu akamsemesha ya kwamba ndoto niliyokupa, nilikuwa nakusemesha juu ya nafasi za mahali unapoenda kuhubiri. Kwa sababu viongozi wa ile fellowship, wa kwanza mwenyekiti alikuwa ni mwanamke na katibu alikuwa ni kijana. Na pamoja na kwamba wanaiongoza fellowship, lakini walikuwa wanafanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaombea ile huduma, Mungu akaamua kutupa ujumbe ulioko kwenye njia, kwa njia ya ndoto, ili kwamba tunapoenda kwenye ile huduma tuombe, lakini pia tusaidie ile shida iweze kuondoka na wale watu waweze kusimama katika uaminifu. Lakini unaanzia wapi kuwaeleza vijana kwamba nimeota nafanya tendo la ndoa na wewe? Na ni watu ambao mnaheshimiana. Lakini ilikuwa ni lugha ya picha. Na yule mama alianza kukemea kama ambavyo unakemeaga na wewe. Akasema roho ya uzinzi shindwa. Na akajitazama ni mtumishi. Ya kwamba naanzia wapi kufanya hivi vitu na wakati mimi ni mtumishi. Lakini kumbe Mungu alikuwa anampa ujumbe kwa njia ya picha. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono namna hii kama tunaenda sawa. Sasa hapa Yusufu anamwambia ya kwamba hizo ndoto zote mbili zote ni moja. Na Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wala ng'ombe saba wema ni miaka saba. Najaanga kuuliza, nikakueleza kuna uhusiano gani wa ng'ombe na miaka. Alafu anasema na yale masuke saba mema ni miaka saba. Ndoto ni moja. Na anasema na wale ng'ombe saba dhaifu, na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka saba. Na yale masuke saba matupu yaliokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka saba ya njaa. Ndivyo alivyomwambia Farao, ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama miaka saba ya shibe. Manake hapa anachojaribu ni kumpa kwanza maana ya ndoto.
tunaenda sawa. Alafu ukisoma ule mstari wa 33 unaona sasa ujumbe ulioko ndani ya ndoto, kwamba haitoshi tu kama Yusufu angempa tu maana ya ndoto alafu akashia hapo, angekuwa hajamsaidia. Ule mstari wa 33 unasema, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, mwenye hekima na akili, amweke juu ya nchi ya Misri, na akampana maelekezo kutokana na ujumbe ulio kwenye ile ndoto. Na ujumbe ulikuwa ni kwamba katika ile miaka 7 ya shibe apatikane mtu ambaye ataweka akiba kwa ajili ya miaka 7 ya njaa inayokuja. Nilichotaka ni kutazamishe ya kwamba angeishia tu kumpa maana angekuwa hajamsaidia. Njaa ingekuja na angeshtuka kwamba niliota ile ndoto, niliota, lakini tayari njaa imeshakuja juu ya nchi, kwa sababu hakupewa ujumbe ulioko ndani ya ndoto. Na watu wengi tunaota ndoto, tunachokimbilia kutafuta ni maana ya ndoto, lakini sio ujumbe ulioko ndani ya ndoto. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumejua maana, lakini hatujapata ujumbe wa hiyo ndoto, bado tunaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nilikuambia kwamba leo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea watoto na kwa ajili ya kuombea ndoa, nikapata neema ya kuzungumza angalau ndoto zinazohusu mambo ya ndoa kidogo. Nizungumze ndoto ambazo zinahusu mambo ya ndoa kidogo. Na nimepokea message nyingi, na kama nilivyoeleza jana, sio rahisi kujibu kila message, kwa sababu ndoto ni jambo nyeti kidogo ambalo linahitaji utulivu, kwa sababu bila hivyo unaweza kuanza kuwadanganya watu. Na Mungu hajatupa hiyo roho ya udanganyifu. Tunaenda sawa. Kwa hiyo umetuma ndoto, uwe na subira, uwe na uvumilivu, na inaweza ikachukua na miezi, lakini Mungu akitupa neema tutakujibu. Na ndoto ya kwanza nasema, Shalom mtumishi. Mimi nimeota hii ndoto mara kwa mara ya kwamba tumelala na mume wangu, lakini anatokea dada mwingine katikati ya tumelala, anakuja anamvua pete mume wangu, alafu ile pete anaenda kuirusha kwenye bahari. Anasema alafu nashtuka, na anasema kuanzia hapo mume wangu hataki kuniona, na anaweza akaenda akalala huko huko na asirudi. Na anasema mtumishi, nimeshaomba na kuomba, ni kama vile ninavyoendelea kuomba ndoa ndo inavyozidi kuwa chungu, mtumishi nisaidie. Na mwingine akatuma ndoto akisema, Bwana asifiwe mwalimu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya somo unalofundisha katika hizi wiki mbili, hakika ni kama vile mtu amekusimulia maisha yangu. Anasema, mwalimu, nimeota ndoto ya kwamba mume wangu anacheza na nyoka watatu. Wakati namkataza asicheze na nyoka hao, nikamwona bibi yangu mzaa baba akiingia chumbani kwetu. Nikaenda kumkataza asiingie, kwani ni chumba cha mkwe. Basi palikuwa na nyoka mwingine yupo juu ya mlango, kama nakumbuka vizuri alinigonga kichwani. Hapo nilishtuka, nikaanza kuomba na kuita damu ya Yesu. Mwalimu, nitashukuru sana nikijua maana ya hii ndoto, kwa sababu tangu nimeota hii ndoto, mwalimu, ndoa yangu inapita mahali pagumu ambapo siwezi kukueleza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, shida imepita kwa njia ya ndoto. Na sasa ukiota ndoto ya namna hii, ni rahisi sana kuanza kuponda vichwa nyoka, ukasimama na andiko ya kwamba uzao wa mwanamke utakuponda nini? Kichwa. Kwa ukaanza nashika nyundo na kuponda na kuponda, lakini nyoka ametumika kama lugha ya picha kukupa ujumbe. Tunaenda sawa? Takie basi amani namna hii. Naona kama mnakasirika au mmesha tafasiri ndoto. Haleluya. Sasa katika hii ndoto kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka tuyaangalie. Jambo la kwanza, tuangalie nyoka amesimama badala ya nini kwenye hii ndoto. Nyoka amesimama badala ya uadui. Amesimama badala ya uadui. Na hii tunaipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15a. Mwanzo 3:15 anasema, nami nitaweka uadui. Kwa hiyo nyoka kwenye hii ndoto
amesimama badala ya uadui. Na ndo maana tangu ameota ndoto huyu mama anasema ndoa yake inapita mahali pagumu. Na mume wake kwenye hii ndoto amesimama badala ya kichwa au kama lango la hiyo familia au la hiyo ndoa. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Waefeso 5:23 anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo mume amesimama kama kichwa cha ile familia au kwenye hiyo ndoa. Na jambo lingine, kuona mume wake anacheza na nyoka na hawamdhuru. Hii ina maana kwamba kuna uadui kwenye hiyo ndoa, lakini kuna mazingira ya kuwapatanisha na kuondoa huo uadui unaotengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mume kucheza na nyoka na hawamdhuru ina maana kwamba kuna uadui kwenye hiyo ndoa, lakini pamoja na huo uadui kuna mazingira ya kuwapatanisha na kuna mazingira ambayo yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho ya kuwavusha katika hiyo changamoto wanayoipita. Na hii tunaipata kwenye Isaya 11 ule mstari wa 8 na 9 anasema, Isaya 11 mstari wa 8 na 9 anasema, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira, hawatamdhuru wala hawataharibu. Kwa unaona ni vitu ambavyo ndoto lazima iendane na neno la Mungu kwenye Biblia. Na mtu yoyote akikupa maana ambayo iko nje ya neno la Mungu, ujue amekudanganya. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, huyu mama anasema aliona nyoka mwingine amekaa kwenye mlango halafu akamgonga kwenye kichwa. Na huyo nyoka aliyemgonga kwenye kichwa aliyesimama juu ya mlango, hii ni maana kwamba kuna mahali huyu ndoa wamefungua mlango na adui akapata uhalali wa kuharibu fikra zao zinazohusu mambo ya ndoa ili washindwe kusimama kwenye kusudi la Mungu kwenye hiyo ndoa. Kuna roho ya uharibifu ambayo imeenda kwenye fikra zao. Na mchungaji, unajua ndoa nyingi zinaharibika kutokana na misingi ya kifamilia. Mtu anataka ndoa yake ifanane kama ndoa ya baba yake. Au ni mwanamke huko kwenye ndoa, unataka mume wako afanane na baba yako, kwamba mama alikuwa kikohoa kidogo, ha! Baba kimya, hawezi tena kusema chochote. Sasa na umeingia kwenye ndoa, unataka ukohoe kama mama yako na mume wako akutii. Mwangalie mama uliyekaa naye, alafu ninyoshe mkono namna hii. Kuna misingi ambayo tumeitoa kwa wazazi ya kifamilia, ya kwamba unataka uishi kwenye ndoa yako kama wazazi wako walivyoishi. Sasa sisemi kwamba ni vibaya, kwa sababu baba yako ana misingi ya kwake na mume wako naye ana misingi ya kwake. Fikiria umeolewa, nimekutajia makabila, umeolewa na kabila ambalo au wanawake kupiga magoti ni kama vile umpeleke tu kituo cha polisi, mfungulie kesi na yuko tayari kujibu, hawezi kupiga magoti. Na ulizoea mama yako anamkaribisha baba kwa heshima, mme wangu karibu. Sasa na wewe unataka ukaribishwe hivyo hivyo. Manake fikra za ndoa zimeshaharibika. Unataka ndoa yako ifanane na ya wazazi wako, wakati umemuoa mwanamke ambaye anatoka kwenye misingi mingine. Eh? Embo hii tuisikie kabisa na wenye walioko kwenye redio wasikie. Unaweza kukosa magoti lakini hela ukapata. Haleluya! Pigie makofi Bwana Yesu, haleluya. Unaweza ukakosa magoti lakini hela ukafanyeje? Baba ni Mchaga. Na labda jioni tutaangalia habari za familia ya Ibrahimu. Ibrahimu, Biblia inasema mke wake ambaye ni Sarai alikuwa ni mzuri, kiasi ambacho alipoenda kwa sababu ya ule uzuri anaogopa kusema kwamba huyu ni mke wangu, mpaka anafika mahali anadanganya, kwa sababu anajua nikisema ni mke wangu anaweza wakamdhuru, kwa anasema jamani huyu ni dada. Na Isaka naye pia, wakati baba anatuma yule mjakazi akamtafutie mwanamke, Biblia inasema na Isaka naye pia
alitafutiwa mwanamke mzuri. Na Yakobo alipofika muda wa kuoa, ameenda kwa mjomba wake. Biblia inasema alipofika pale kwenye kisima, alipomuona Lea akambusu, akaanza kulia. Sisi kama tumesoma hiyo mistari. Yaani amemuona Lea, amembusu, ghafla akaanza kulia. Unajua kwa nini amelia? Kwa sababu amemuona mwanamke mzuri kama mama yake, kama bibi yake, na ni kitu ambacho hakukitarajia. Umekutana na binti umempenda, yani ile tu unamsalimia, yani ule uzuri namna unavyompenda, alafu ghafla na machozi yanaanza kutoka. Wanakuuliza mbona unalia, unasema uzuri wa huyu mwanamke, wa huyu dada. Hakikuwa kitu chepesi kwa Yakobo. Na unaona huyu ndugu anaambiwa, jamani, kwa uzuri huu niko tayari kutumika miaka 7. Kwa sababu misingi ya familia yetu, hatuoagi tu wanawake wa ajabu ajabu. Babu alioa mke mzuri, baba akaoa mwanamke mzuri, na mimi nimemuona mwanamke mzuri, hata nikitumika miaka 7. Ndio maana vijana wetu wanajinyonga kisa mapenzi. Hello. Na wengine wanakataa shule kabisa, yuko chuo kikuu, kakutana na mwanaume au kampata binti, na masomo yanavurugika kabisa. Ukifuatilia utagundua ya kwamba ni misingi ya kifamilia. Na wengine mpaka tulikunywa na sumu kabisa hapa. Asante Yesu aliyetuokoa tu hapa. Naona mkurugenzi hapa anatupungia mkono, anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa Biblia inasema Yakobo baada ya kubadilishiwa mke akapewa yule mkubwa. Alipoamka akashangaa ya kwamba mbona mwanamke niliyepewa siye niliyemfanyia kazi. Na ukisoma pale unagundua Biblia imeeleza kabisa ya kwamba yule mkubwa hakuwa mzuri kama huyu wa kwanza, huyu mdogo. Kwa hiyo ndugu akasema, jamani, niko tayari tena kutumika miaka 7. Na umewe kufikiri kwa nini mume wako anaweza akaacha ndoa yake akaenda kukamatwa? Na ukiangalia huyo mwanamke aliyemkamata, yani hafanani kabisa hata kidogo na mke wake wa ndoa. Mke wa ndoa ni mzuri hata kuliko hicho kimada. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi. Mwambie jirani yako, misingi. Yakobo alimwacha mke wake wa kwanza, akasema niko tayari kutumika miaka 7 kwa ajili ya yule mwanamke mzuri niliyemuona. Kwa nini? Kuna ndugu moja alisema ya kwamba sisi wanaume mara nyingi tunawaoa mama zetu. Nikashangaa kidogo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi wanaume tunaoa wanawake wanaofanana tabia na mama zetu. Kwa hiyo kama umeolewa na huyo mwanaume alafu huna tabia sawa na ya mama yake mzazi, unalo. Ndike basi ya mkono namna hii. Tunaoa wanawake wanaofanana tabia na mama. Na mimi nakumbuka nilipotaka kuoa, wakati natafuta, nilitafuta mwanamke mfupi mfupi kama mama. Ambaye pia tabia zake zinafanana na za mama. Na nilipomuona, wakati nimeenda kumtambulisha kwa wazazi, wazazi wakasema, embu subiri kwanza. Na mimi nikaanza kulia, maana ni mwanamke mzuri, anafanana na mama. Na mimi nikaanza kutoa machozi, nikamwambia wazazi, pale nimeshakufa, nimeoza. Nyoshe mkono namna hii. Kwa hiyo ndo maana kasema misingi ya kifamilia, utambulisho ya kwamba ndoa za hii familia, ndoa za uko zinatakiwa kuwaje. Kwa hiyo huyu nyoka kumgonga huyu mwanamke, manake fikra zao zimeshaharibiwa. Na nilipoanza kumuuliza akaniambia jambo hili ya kwamba kwenye ukoo wao, ndoa ambayo ilikuwa inajulikana kwamba angalau ina uafadhali, na ambayo inajulikana kwamba angalau ina uafadhali, ni ya huyu mama. Lakini mama anajua joto la jua analolipitia kwenye ndoa yake. Na ni ile tu kwamba amevumilia, lakini ndoa inafanana na ndoa za ndugu zao. Sema tu yeye hajataka kutoka kwenye ndoa. Hello. Mwambie jirani yako tuonane jioni. Mungu awabariki sana. Amen. Ya tuonane jioni. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya kuendelea kujifunza mambo haya. Na jioni tuna maombi maalum. Usipange kukosa. Makofi mengi tena. Mungu akubariki sana mwalimu. Naomba usimame pale ulipo tafadhali.
Nashukuru sana kwa ufunuo huu wa ajabu. Inamisha kichwa chako, acha tuombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa hii. Wakati umwema, umesema nasi waziwazi habari za maisha yetu na umetunyeshea na mvua ya baraka. Saa imefika watoto wako wanapoondoka kwenda makazini, maofisini na mahali. Na mimi ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Hao walioko hapa, wale walioko njiani barabarani, wanaotusikia kwa njia ya TV online au kwa njia ya radio, naiombea siku hii kawe ya baraka. Na wale wasafirio wangani nchi kavu na baharini, kwa shauri la amani utukufu wako uende pamoja nao. Nasimama kinyume na maroho ya mauti, na roho la hasara na balaa na mkosi na kisirani. Tunakemea maroho ya ukaufu na jangwa katika siku hii ya leo. Tunabariki siku hii na tunawabariki watoto wako. Tunafunika zile nafasi zao ofisini na mahali wanapokwenda, na kila ambacho watagusa na kukaa, na tunawafunika na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafungua malango ya riziki na baraka. Tunaachilia damu inenayo mema. Baraka yako ya kimbingu yende pamoja nao, na kila watakalo lifanya hivi leo likapate kufanikiwa. Na ibarikiwe siku hii ulioifanya, e Bwana, na uwabariki watu wako, na utukufu wako uende pamoja nao. Sasa Mungu Mwenyezi, uzikubali dhabihu na sadaka zetu tunazozileta madhabahuni pako. Utubarikie Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu, na uso wako uturidhie, na fadhili yako iende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wale waliotoa kwa ajili ya kazi za misioni vitu mbalimbali. Ninawaombea, ninaomba ubariki hizo nyumba ambapo vitu hivi vimetoka. Bwana, ukawabariki, ukafungue malango ya baraka na neema juu yao. Unapobariki kazi za misioni na unapowabariki wa misionari, ubariki na hawa waliotoa kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji na kitume. Wabariki watoto wako tangu sasa na hata milele. Amen. Inueni mikono yenu tena, inamisheni vichwa vyenu. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ni wakati mwema wa kumtolea Bwana Mungu dhabihu na sadaka. Chukua sadaka yako nzuri ungali ukinena. Na jioni usikose kufika katika maombi kwa ajili ya familia. Neema ya Mungu ikufunike, uende ukauone uso wa Bwana, na rehema ya Mungu Mwenyezi iambatane pamoja nawe, na kibali cha Mungu kila mahali ambako unaenda katika siku hii ya leo. Amen. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, na ameniambia mambo ya maisha yangu. Mungu awatunze, na neema ya Bwana iwe pamoja nasi sote. Tumsifu Yesu Kristo. Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimemwona mfalme, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, ameniambia Bwana mambo ya maisha.
na kuimba fadhili zako sina zodumu.